wakati wa kuvaa kama mchungaji na kuna sana niko na mume wangu navaa bikini shoga. Upo. Mwanamke mwenye afya ya akili anajua nini nifanye wapi? Na nifanye saa ngapi? Acha ulokole wa kijinga. Mandoa yanavunjika kila siku kwa sababu ya kutokutumia akili. Mume wangu ni mchungaji kanisani, nyumbani ni mume wangu. Ni mwanaume kama wanaume wengine. Na ndio maana mandoa ya walokole yanavunjika. Fumbua kinywa chake kwa hekima, sikia. So mdo kulopoka lopoka. Na wewe. Anasema so mtu ambaye ufumbua kinywa chake kwa kulopoka lopoka. Ana majibu tu, anamjibu mwanaume anavyotaka. Anasema hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema hii katika ulimi wake. Sheria ya wema hii katika ulimi wake. So mtu akulopoka lopoka. Kama yeye na wewe ndio hivyo. Ndio hivyo na mimi sitaki. Kama ndio hivyo basi toka na mimi naondoka nenda kwenu. Mimi kwetu sikuwa. Mimi kwetu bado wazazi wangu wapo. Mimi kwetu sikuwa. Kwa hiyo narudi sina kesho yote. Ah, so mtu wa hivyo anasema ufumbua kinywa chake kwa hekima. Sasa wewe kwa na majibu ya ovyo ovyo mwanamume unamjibu jibu tu ovyo ovyo unavyotaka. Alafu ndio ukavaa bikini kwamba atakuelewa. No, hakutakuwa na kitu kinachoendelea hapo. Bwana asipojenga mji utakavyoenda kuvifanya vyote unafanya kazi bure. Yaani unakwenda kufanya kazi bure. Haleluya, mtu wa Mungu. Siku leo nataka niweke sawa mahubiri ya huyu mdada hapa, mhubiri Rose Shaboka, kwa huo ujinga alikuwa anaongea hapo kwamba wewe mwanamke unajifanya mtakatifu kila mahali. Ya Biblia inataka tuwe hivyo, nataka tuwe kila mahali tutakapopatikana na sehemu yoyote. Tukiwa na mtu wa aina yoyote, utakatifu wetu ndio kiwe kipaumbele chetu. Huo tutangulize, huo tuonyeshe, huo tumuonyeshe kila mtu kwamba sisi ni watakatifu na tunataka kuwa watakatifu kama baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Sasa nasema wewe unafanya ni mlokole, unakaa na mume wako umevaa manguo marefu. Mimi ni mchungaji lakini kirudi nyumbani tunavaa bikini ni zile nguo ambazo huwa zinaficha maeneo haya maziwa tu. Na akaona kama akachupi tu huko chini. Kwa hiyo inakuwa kwa sehemu zingine zote. Yaani kwa kama nikachupi tu alafu hapa inakuwa lazima sehemu za maziwa. Sasa anashawishi na yuko anahubiri kuwataka watu au wanavaa nguo za staili hiyo. Nani umemuona anavaa nguo za staili hiyo na ndo yake umekuta natulia? Kwa sababu hekima ya mwanadamu mbele hekima ya Mungu, hekima ya mwanadamu mbele zake ni dhaifu sana, ni uchafu tena ni takataka. Kwa sababu hizo hekima kama kweli zingekuwa zinatuliza ndoa ya nani imetulia? Wengi wenye staili za kuvaa hivyo, licha tu ya kuvaa hizo bikini ambazo unasisitiza watu wavae, wamekuwa kivaa nguo fupi, wamekuwa kivaa nguo za ovyo wakiwa nje na waume zao. Lakini wakati huo wakati wako wao na waume zao wamekuwa wakiangalia aina nyingine ya mwanamke wakati wote wako pamoja hapo hapo. Hiyo inaashiria kwamba tatizo sio umevaa nini. Yaani tatizo sio umevaa nini, kwa sababu wezi ukamshawishi mtu kila siku akawa anakufikiria na kukuwaza wewe kwa sababu tu unakuwa na zini naye. No, hapana. Kuna kitu cha ziada zaidi ya hicho, kwa sababu unaona hicho ambacho unakishawishi kikaanza kuvaa bikini, akijui kupika, akideki nyumba kichafu tu, akina mpangilio mzuri, akina majibu mazuri, kinajibu majibu ya ovyo, kina hasira, kina matusi, kiongeaji, kina maneno ya ovyo, kitukanaji, kina matabia mengi machafu. Ndicho ambacho naanza kushawishi nenda kavae bikini. Akitenda kinavaa bikini lakini bado ndoa yake itabaki kuwa na matatizo na baki kuwa na migogoro, kwa sababu tatizo sio anakuwa anavaa nini akiwa na mume wake. Tatizo huwa anaonyesha tabia gani akiwa na huyo mume wake. Ya, tatizo huwa anaonyesha tabia gani akiwa na huyo mume wake, kwamba shida sio kwamba anavaa nguo ya aina gani au shida sio kwamba huwa anakuwa amevalia style ya aina gani. Shida ni kwamba huwa anaonyesha tabia gani, kwa sababu maandiko katika ile Zaburi ya 127 anasema hivi ya kwamba Bwana asipojenga nyumba waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye Mungu humpa mpenzi wake usingizi. Tazama wana ndio ulisi sasa huko chini, achana nako. Anasema ya kwamba Bwana asipojenga mji, wewe nenda kavae bikini, utakuwa unafanya kazi bure. Wewe nenda kabadilisha staili za zinaka, kafanya staili zozote ambazo tena kuelekezwa na hao mashetani walikuwa wanaongeza kwenye hizo semina. Nenda kafanya hivyo, alafu usipobadilika tabia uone. Sikia maandiko katika Mithali 14 anasemaje hapa.
Sema ni, wewe unajifanya mtakatifu, mtakatifu sana. Sasa mimi ni mchungaji, wewe nenda kavaa hizo bikini alafu tuambie kama ndoa yako haina matatizo. Shida sio nini? Wewe kimwanamke baada ya muda kupika, shija kipiki, kiko kwenye mitandao kimeshika tu simu hivi. Sasa nani atakubali kukaa na mtu wa aina hiyo? Kwa sababu kama wewe upiki na mimi niko home na mimi sipiki, sasa si ulinikuta miaka mingapi ambapo nimekaa miaka 30, 25, 24 ambapo nimekaa umenikuta sikufa, nilikuwa naishi peke yangu. Kwa hiyo hata wewe ukiondoka nikurudisha kwenu na hisi hakutakuwa na jambo lolote la ziada ambalo litakuwa limepungua. Kama wewe upo chakula hakipikwi, muda wote uko na simu tu, muda wote uko na simu tu. Muda kufanya kama shughuli fulani, nyumba chafu, chumba kichafu, kitanda kitandikwi. Sasa naona tu huko ndani hamna haja kukaa na mtu sababu ndani hamna mtu. Kwa hiyo kinachoharibu sio anavaa nini. Kinachoharibu sio ana tabia, sio huwa ana staili gani anavyotembea. No, kinachoharibu huwa anaonyesha tabia gani. Unakuta ni mtu ambaye unadharau, ni mtu ambaye una maneno ya ovyo, majibu yako ni majibu mabaya, kauli zako ni kauli za kukela, maneno yako ni maneno yenye hila ndani yake, ni mtu ambaye ana tabia nyingi za ovyo ovyo, sio mtu wa kujituma, sio mtu mnyenyekevu, sio mtu wa kujishusha. Sasa mwanaume anaweza kukubali kukaa na mtu aina hiyo, mtu ambaye na yeye umo naye anataka naye awe mwanaume katikati ya wanaume, naye anataka aonekane naye ana sauti. Sasa hapo anasema fahari wawili hawawezi kaishi zizi moja, hapo inabidi fahari mmoja akampeleke zizi lingine. Kwa hiyo sasa wewe mwanamke, ni kweli unavaa bikini ndio, lakini sasa tukurudishe kwenu. Ndio naongea na maneno haya kuonyesha kwamba suluhisho sio hiyo suluhisho ambako niongea hapo. Rose Shaboka hiyo sio Asha Shaboka, sio Rose Shaboka, chana na yake ni someone Shaboka. Suluhisho sio hilo, yani suluhisho sio hilo, anakudanganya, anakupotosha, anaongea maneno ya upotovu, maneno ya kishetani. Maneno ya kitabu aweza kana ukweli huyo Rose Shaboka kuliko ukweli wa Biblia. Maneno ya kitabu cha Mithali 14 anasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu ibomoa, bali mwanamke mpumbavu ibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamke mpumbavu sio mwanamke ambaye havai bikini, no, sio mwanamke ambaye ana staili fulani za zinaa, sio mwanamke ambaye hatembei kwa staili fulani, no, ni mwanamke mpumbavu. Yeye huyo huiharibu njia yake mwenyewe, kwa sababu maandiko yanatusisitiza kwamba tumtukuze Mungu katika miili yetu. Anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Anasema mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa maandiko hayo katika kitabu cha Wakorintho mahali fulani hapa. Anasema namumtukuze Mungu katika miili yenu. Kwa hiyo tatizo sio wewe unavaa nini, tatizo ni unaonyesha tabia ya aina gani. Kwa sababu mtu hatuishi na mtu kwa sababu anavaa nguo za aina fulani. Utavaa nguo za bikini hizo utamshawishi tu katika zinaa, lakini hata moyo wako hautakuwa pamoja naye kwa sababu tabia yako ni tabia chafu. Tunaishi na mtu kwa sababu ya tabia yake, ule moyo unakoonaosha, unaona mtu fulani ni mtu wa kujishusha, mtu mnyenyekevu, mtu msikivu, mtu ambaye ana moyo wa kujituma. Kwa sababu maandiko huko achana nacho sasa. Tusome katika kitabu huko kwenye Wakorintho, tuende kusoma mwenyewe. Kama unataka kupona, tuende kutafuta dawa, nishakuelekeza kwenye hipo. Kwa hiyo nikusomee maandiko haya kitabu cha Mithali 31, tuanzie ule mstari wa 10. Anasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Sio sikia sasa, hata ongea utaona sema awe atakuwa na vaki bikini afa anakuwa anatembea kwa staili fulani. No, hautaona kitu kama hicho. Hautaona kitu kama hicho. Anasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumuona? Mithali 31 mstari wa 10. Nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humuamini. Sikia, moyo wa mumewe humuamini. Afutaona sababu inayofanya mume wake amuamini hapa chini. Moyo wa mumewe humuamini, wala hata kosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya. Yaani huyo mwanaume atakuwa anamtendea mema huyo mwanamke, wala hata mtendea mabaya mwanamke ambaye atakuwa na moyo huu siku zote za maisha yake. Huyo mwanamke sasa sikia, utafuta sufu na kitani, ufanya kazi zake za mikono kwa moyo, hafanana na merikebu za biashara, uleta chakula chake kutoka mbali. Tena huyo mwanamke huamka mapema kabla haijaisha usiku, huwapa watu nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato yake ya mikono,
upanda mizabibu, ujifunga nguvu viunoni kama mshipi, utia moyo wake nguvu, huona kama bidhaa yake ni faida, taa yake haizimiki usiku, utia mikono yake katika kusokota, na mikono yake ushika pia, uwakunjulia masikini mikono yake, naam, uwanyoshea wahitaji mikono yake, hawaofi theruji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake uvikwa nguo nyekundu, hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni ya kitani safi na saruji. Maana huyo ni mtu ni msafi, mtu mnadhifu, mtu akujituma, mtu msikivu, mtu mwelekevu, mtu ambaye anautii ndani yake, mtu ambaye ni mnyenyekevu ndani yake, mtu ambaye ni mwelekevu ndani yake, mtu ambaye ni mtu mcha Mungu, mtu ambaye ana moyo wa ibada pia ndani yake. Sasa maelezo mengine huwa ngoja tumalizie kwa sababu hii ni dawa, kwa hiyo ngoja tu tuimalizie dozi yote. Anafanya, anasema ufanya nguo za kitani 24 hiyo na kuziuza wapo wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hazi ndio mavazi yake. Umesikia hajasema bikini na nguo na suruali za kubana makalio ndio mavazi yake. Anasema nguvu na hadhi, hayo ndio mavazi yake. Maana ile hadhi ambayo watu wanamheshimu nayo, wanavyomchukulia kama yani ningetamani nipate mwanamke mfano wa yule. Hata ile hadhi ambayo watu wanamheshimu, ile yale sasa ndio mavazi yake. Na mwanamke wa aina hiyo Biblia inasema mwanaume hawezi kumtesa. Ni kweli. Yaani mwanaume huwa anapenda kuishi na mtu ambaye yani wanasikilizana. So mtu huyu anajiinua, huyu anajiinua, huyu anajiinua, huyu anajiinua. Hapo kuna kwa hakuna ndoa. Mtu ambaye haelekezeki, ana kiburi, anapenda kujiona na yeye ana misimamo, anapenda kujiona na yeye anataka kutoa direction fulani. Hapo kutakuwa hakuna maisha wala kutakuwa hakuna ndoa. Anasema ufumbua kinywa chake kwa hekima. Sikia. Sio mtu kulopoka lopoka. Na wewe. Anasema sio mtu ambaye ufumbua kinywa chake kwa kulopoka lopoka. Ana majibu tu, anamjibu mwanaume anavyotaka. Anasema ufumbua kinywa chake kwa hekima. Na sheria ya wema hii katika ulimi wake. Sheria ya wema hii katika ulimi wake. Sio mtu akulopoka lopoka. Kama yeye na wewe ndio hivyo. Ndio hivyo na mimi sitaki. Kama ndio hivyo basi toka na mimi naondoka nenda kwenu. Mimi kwetu sikuwa. Mimi kwetu bado wazazi wangu wapo. Mimi kwetu sikuwa. Kwa hiyo narudi, sina kesho yote. Sio mtu wa hivyo. Anasema ufumbua kinywa chake kwa hekima. Sasa wewe kwa na majibu ya ovyo ovyo, mwanamume unamjibu jibu tu ovyo ovyo unavyotaka. Alafu ndio ukavai bikini kwamba atakuelewa. No, hakutakuwa na kitu kinachoendelea hapo. Bwana asipojenga mji, utakavyoenda kuvifanya vyote unafanya kazi bure. Yaani unakwenda kufanya kazi bure, hakutakuwa hamna kitu kinachoendelea hapo, unajipotezea muda, unapoteza na muda wako, na chochote unachokifanya kinakuwa ni bure. Anasema ufumbua kinywa chake kwa hekima. Na sheria ya wema hii katika ulimi wake. Uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Sio mtu ambaye amekaa kwenye sofa anachezea simu, yuko TikTok muda wote. Alafu mwanaume anakuja hajafua nguo, hajasafisha chumba, hajasafisha nyumba, watoto wanajitegemea wenyewe, wameenda shuleni wachafu wachafu. Huyo ndo mwanamke ambaye ukavai bikini wewe, nani atakuelewa? Anasema 28, wanawe uondoka na kumuita heli. Sikia sasa hiyo. Yaani wanawe wanapoondoka nyumbani, wanapotembea njiani, huwa wanamuita kweli nyumbani tumemwacha mama, yaani wanamuita heli. Ehe, sasa wewe unaenda ukavaa bikini una sifa hizi. Wewe unaenda ukavaa bikini una sifa hizi, ufumbua kinywa chako kwa hekima. Ufumbua kinywa chako kwa hekima mpaka wewe unaanza kushawishiwa na wewe Asha Shaboka, kwamba Rose Shaboka sio ni Samuel Shaboka. Anakushawishi, wewe unafanya mtakatifu, mimi ni mchungaji lakini mume wangu akirudi nyumbani huwa anavaa bikini. Nenda kavae, alafu uone na maneno ya ovyo ovyo, alafu utaona. Na ukiona maneno tu haya itakuwa ina haja, utakuwa unavaa tu gauni lako lirefu, alafu yule mwanaume anakuona ni mtu fulani wa maana sana. Kwa sababu amwezi mkaa mnaishi mafahari wawili wote mmekaa kwenye nyumba moja, yani mtashindana. Sikia sasa. Wanaoondoka na kumuita heli. Mumewe naye humsifu na kusema. Sikia, mtu mwenye hizi tabia sasa. Sio anayevaa bikini. Biblia hapa tumesoma hajasema hivyo. Sio anayevaa suruali. Sio anayevaa kisketi kinaishia juu ya mapaja. No. Sio ambaye anavaa nguo ambayo imebana maziwa na mchola maziwa. No. Hapana, sio mtu ambaye anajipaka mishedo, hajasema mashedo, ukajipake mapoda humu, ukajiweke makope kama lijini hivyo, ukajiweke na melispiti. Hajasema ukajipake pake na midamu humu. No. Hajasema ukavai malasta, hajasema ukaweke weaving,
Hajasema ukaweka dawa kwenye nywele. Imesema mtu ambaye ukifungua kinywa chake kwa hekima. Sikia sasa naye mama yake naye umsifu na kusema, binti za wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo udanganyi na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato yake. Sasa huko chini achana nako ni msana sana, mpe mapato yake, mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni. Umesikia? Na matendo yake humsifu malangoni, sio anavovaa visketi vifupi na makalio makalio. Unakuwa unawavutia watu wanao kuzini na wewe, lakini hiyo sio funguo ya kumtaka kumnasa mwanaume akae na wewe siku nyingi bila kukuacha au kwenda kuchepuka. Onyesha tabia njema. Biblia hapo tumesoma haijaonyesha kwamba huo unavaa suruali au nguo za aina fulani. Inasema ufumbua kinywa chake cha hekima na tabia zake umletea sifa malangoni. Kwa hiyo badili tu tabia zako, uelekeze moyo wako kufanya kuwa mnyenyekevu. Ndio maana unahitajika kuwa mtu wa kuomba sana, kwa sababu bila maombi mengi pia huwezi kuwa mtu mnyenyekevu, huwezi kuwa ni mtu mtiifu, huwezi kuwa ni mtu wa kujishusha, huwezi kuwa ni mtu mwelekevu, huwezi kuwa ni mtu mwadilifu, kwa sababu maombi mengi yanakufanya wewe kuwa mnyenyekevu, utauponda ponda moyo wako. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana na sheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu, naye atakuja kumlipa kila mtu sawa na yale yote atendayo. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.